kidawa. Hey, inambie. I say. Lakini umetoka wapi? Umetoka kwa nani? Nimetoka huko kwa ndugu yangu huko yule mdogo wangu mambo ya familia tena. Nilijua tu. Nilijua tu. Mmemaliza? Ndugu yangu mambo magumu. Ni magumu. Mpaka nashindwa nisuluhishe vipi? Hivi kama yeye mlifeli wapi nyie? Mlifeli wapi kuishi katika jamaa kajabu ajabu kale mkakauzisha kabisa mtoto yule? Yaani hata sielewi. Yaani hata yani hapa nishavurugwa akili mpaka basi. Yaani mimi kama mimi. Mimi korofindo kwenye hiki kijiji. Mimi korofindo. Unanijua wewe unanijua. Unanijua vizuri tu. Unanijua vizuri mno. Sasa kidawa. Yaani yote na yote. Jibu langu kwanza lini? Wewe korofindo tena huyo. Yaani wewe hapo umenisimamisha mimi hapa kwa ajili ya huo ujinga. Sasa usiseme hivyo. Yaani mimi nikikuoa, wewe mtoto kihalabu nikikuoa. Wallahi utakula, utasaza, hakuna kwenda shamba. Yaani mimi mashamba yako. Nauza kiwanja kimoja na kujengea nyumba nzuri hadi kijiji kizima hiki. Hakuna nyumba kama mtu kujenga kidaa wewe. Wewe utufuate na hivyo ni utapendeza mtoto wenyewe. Mashaallah. Kwa shida yako nini? Ni kwa wewe mke wangu. Yaani kwanza paka hapo ulipo. Hapo ulipo umeshanipotezea muda wangu mwingi tu. Nielekee zangu kwetu. Nishavurugwa akili na mdogo wangu kule. Sasa hivi nitakuja kuningizia ujinga hapa. Sio ujinga, kwani kwa simbo la heri jamani. Mzuri gani wewe leo mpaka ndo kanywa mimi? Mimi. Kwani kuna mwanaume mzuri? Hakuna mwanaume mzuri. Wanawake ndio wazuri, mnakaa ndani. Utajua mwenyewe babu, mimi ndo kwanza hata unibabaishi. Sasa unataka kuolewa na nani wewe? Hayakuhusu. Kidawa. Mimi nakupenda mimi kidawa wewe. Kafe na upendo wako. Naomba unipishe hapo mimi nipite zangu nyenye zangu kwetu. Ila mimi nakupenda hivyo hivyo. Kufa na upendo wako. Wewe vipi? Utuzima ovyo. Ikitoto kialabu kikijichanganya tu. Kanisikia. Ila unanipenda tu. Ovyo. Ila mimi nitakuweza tu hivyo hivyo. Siwezi babu. Yaani katijichanganya hata.